Karibu wandugu wapendwa wasikilizaji wa kipindi cha Apareco TV. Mimi ni wenu Erike 123. Kwanza ni mtafari wa habari. Mzee Honoré Ngwanda ametoa hotuba wa mwaka wa 2017 na kuwatakia wakongomani wote mwaka mpya. Vile vile amegusia maneno ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na haya maneno yamewagusa wakongomani wengi wa ndani na wa nje. Point ya pili, tutazungumzia kuhusu mikataba ya kisiasa nchini Kongo. Imeonekana wazi Hippolyte Kanambe amejipatia muhula wa tatu au glissement, ambayo imeungwa mkono na umoja wa upinzani au rassemblement. Tutazungumzia vile vile kesi ya mwanasiasa Frank Diongo, ambaye yeye kesi yake inatokota kabisa na kuwaacha wakina Moise Katumbi nje, wafanya siasa wengine wa kikongomani na umoja wa mataifa wote wakionekana wazi. Pointi ya nne, tutazungumzia vile vile wasiwasi umetanda mashariki mwa Kongo, huku wafanya siasa wakibakilia kutumikia tumbo zao, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Na vile vile tutazungumzia maandalizi ya uasi wa uongo ama fausse rebellion ambayo iko najiandaa mashariki mwa Kongo kwa jina la M17 au 17M, ambayo inamaanisha tariki 17 ya Mei mwaka 1997, ambayo mzee alifanya mazungumzo na hawa watu wa Wanyarwanda na kuifanya AFDL. Na pointi ya sita, tutazungumzia vile vile majeshi ya Angola yametoka nchini Kongo. Swali ni kusema kwamba haya majeshi yametoka huko mjini Kahemba. Wandugu wapenzi, ni mambo ya kusikitisha sana. Na kwa mwisho vile vile tutazungumzia mwanamuziki maarufu sana Koffi Olomide. Yeye na ukolabo wake ametarajia kwenda kusherekea mwaka mpya mjini Kigali, akipiga konseri kwa niaba ya Saint Silvestre ama Mtakatifu Silvestre huko mjini Kigali. Karibu sana wandugu wapenzi, mimi ni wenu Erike 123. Na kwa hiyo wandugu wapenzi, ujumbe wa mzee Honoré Ngwanda, wakongomani wengi sana wameupokea na wameusikia kwa makini, ikiwa ndani ya Kongo na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mzee Honoré Ngwanda amesisitiza sana na kuambia wakongomani kitu ya muhimu hapa ni kutokukunja mikono na kubaki kama mazezeta. Mzee Honoré Ngwanda amewaambia wakongomani wajitahidi mwaka huu, wapambane kabisa, maana Hippolyte Kanambe ameongeza na kusema katika speech yake kwamba inchi iko na amani. Wakati huo huo, Hippolyte Kanambe iko na organize mapla za kubalkanize Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na vile vile yeye amesisitiza kwamba hizi media za uongo zinazidi kutapakaa na kutangaza habari zisizofaa. Hippolyte Kanambe ameandaa vitu vingi sana ambavyo mzee Honoré Ngwanda amezungumzia katika speech yake. Vile vile mzee Honoré Ngwanda ameendelea na kusema ya kwamba hawa watu wa Senko, na vile vile amewaandikia barua kubwa kabisa ya kuambia wazee wa Kikatoliki ama vikundi vya mapadri ya Senko, na kuandikia barua kubwa sana ambayo amewaambia ukweli na kuwaonyesha hatari yenyewe wameingiza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika barua ya mzee Honoré Ngwanda kwa hao wazee wa Senko ni pamoja na kuwaonyesha kwamba kazi yao kama wafanya kanisa ama wazee wa kidini sio kupoteza kondoo zao, bali ni kuchunga kondoo, kwa maana wao ni wachunga kondoo. Na vile vile mzee ameenda kabisa na kuzungumzia mambo ya kibiblia na kusema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 10 imezungumzwa kwamba mchunga kondoo ni lazima azichunge kondoo zake, na wala sio kuacha kondoo katika mikono ya nyama kali
ama majambazi wazitafune tafune na wakondoni wanani ni raia wa Kongo ambao Senko inaendelea na kuuzisha. Vile vile mzee Honore Ngwanda katika barua zake kwa hawa watu wa Senko amewakumbusha vitu vya muhimu sana, ikiwemo na hizi hasara ambazo mapadri wengine ama makasisi wa Kikatoliki walizipata katika kupigania uhuru wa wakongomani, hasa wale wa mashariki ya Kongo. Mzee Honore Ngwanda katika barua yake kwa hawa wazee wa Senko aliwakumbusha kwamba wakina Christophe Muzihirwa hawa ni wakasisi wa Kikatoliki ambao walipambana kabisa na occupation na kuambililia Wanyarwanda wazi kwamba inchi haitakuwa ya Wanyarwanda na kuwa balkanize, na kwa hiyo hawa wazee waliuawa. Aliuawa vile vile Emmanuel Kataliko baada ya mzee Christophe Muzihirwa hapo mjini Bukavu, na ikaonekana kwamba mwaka wa 2000 mwezi wa pili tariki 12 huyu Emmanuel Kataliko alifukuzwa kabisa na kupelekwa kijijini kwake huko mjini Butembo, na huko katika hali ya ugonjwa mzee huyo akafariki. Vile vile kuna wengine wa Jean Goste Budi, wao pia walifariki. Kuna wakina dada Clara Agathe, wale nao walikuwa ni masista wa Kikatoliki ambao walipambana sana na Wanyarwanda huko Kivu na kuuawa. Kuna vile vile huyu ndugu Daniele Chizima, na yeye alifanya kazi kama padri na kupambana na hawa watu. Na kwa hiyo mzee Honore Ngwanda ameendelea na kusisitiza kwamba hii kitu hii ni lazima Senko ifanyie kazi ya kutetea kondoo zake na sio kuziuzisha kwa wanyang'anyi ama kwa nyama kali. Pointi ya pili sasa, kabla hatujaifanya, tumufate kwanza mzee Honore Ngwanda ambayo alizungumza kwa lugha ya Kifaransa. Hiyo nilikuwa naongea ni kifupi tu. Karibu mzee Honore Ngwanda. Cher compatriote, l'année 2017, pour les patriotes résistants et pour le peuple congolais, sera l'année des grands défis. Car le glissement qu'on vient accorder à Kabila, qui vient d'être accordé à Kabila par les leaders du rassemblement de l'opposition dite radicale, ce glissement nous réserve plusieurs surprises que l'ennemi qui est décidé à mettre à profit ses sursis politiques pour renforcer son pouvoir et parachever le plan d'occupation et de balkanisation de la République démocratique du Congo, dont l'application a atteint sa phase finale. Depuis 2001, Joseph Kabila n'a jamais tenu parole. Chaque fois qu'il s'est senti coincé, il a toujours fait semblant de lâcher du lest dans le seul but de desserrer l'étau autour de lui. Mais une fois dégagé, il est toujours revenu sans vergogne sur ses engagements antérieurs et renié sa parole donnée. Car l'histoire de la période de l'occupation de notre pays retiendra que jamais le tyran Tutsi rwandais, Joseph Kabila, n'a respecté jusqu'au bout les termes des accords signés ou de la parole donnée. Le glissement tant redouté et décrié par le peuple congolais, et que les hommes politiques viennent de lui servir sur un plateau d'argent, va offrir aux stratèges du Tutsi Power l'occasion de mieux asseoir leur pouvoir et de parachever leur œuvre d'occupation et de balkanisation de la République démocratique du Congo dans les mois qui vont suivre. Chers compatriotes, les signes annonciateurs sont déjà là. Premier signe, dans son discours de vœux aux Congolais, Kabila conditionne déjà avec des mots à peine couverts la réussite de cet accord au climat de sécurité qui doit régner sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo. Or, au même moment, il prépare en coulisses, avec l'aide des généraux collabos congolais,
et le soutien des armées régulières du Rwanda et de l'Ouganda, des grandes opérations militaires pour déclencher le trouble et la guerre à travers toute la République démocratique du Congo en vue de repousser l'organisation des élections et prolonger la transition de 2 à 3 ans. Cette manœuvre politique relève de la stratégie du chaos constructeur que nous avons plusieurs fois longuement décrite dans nos écrits et adresses et auquel recourent chaque fois les experts de Kigali. Cette stratégie-là échappe totalement aux préoccupations de la classe politique congolaise obnubilée par le gain immédiat d'argent et de pouvoir fictif. Deuxième signe, alors que la classe politique congolaise célèbre les faveurs qu'elle vient de recevoir en échange du glissement, tout en faisant croire au peuple congolais qu'elle venait de faire reculer Kabila parce qu'il s'est engagé à ne pas se présenter aux prochaines élections et à ne pas toucher à la Constitution, Kabila, lui, et le Tutsi Power en ce moment accélèrent et anticipent en douceur les conditions idoines de la balkanisation de la partie est de la République déjà occupée et prépare son annexion au Rwanda et à l'Ouganda. Voilà ce qui explique la création d'un ministère d'État en charge de la décentralisation et de la réforme institutionnelle au sein d'un gouvernement de transition appelé à gérer la préparation des élections. Le peuple congolais de l'Est de la République, les patriotes de Goma, de Bukavu, de Beni Lubero, d'Uvira, de Bunia et j'en passe, nous lancent déjà massivement des cris d'alarme pour dénoncer une vaste opération qui se déroule actuellement à l'Est du pays et qui consiste à octroyer des cartes d'électeurs aux centaines de milliers de populations tutsi rwandaises en provenance du Rwanda et de la Tanzanie. L'objectif des experts du Tutsi Power consiste à faire voter massivement par la fraude lors des prochaines élections des députés et des gouverneurs rwandais installés en République démocratique du Congo pour que ceux-ci déclenchent légalement dans les mois qui suivront, le processus d'autodétermination des provinces congolaises de l'Est afin de les annexer ensuite au Rwanda et à l'Ouganda. Malheureusement, l'élite congolaise n'est pas sensible aux projets planifiés à long ou à court terme par nos ennemis. Tant qu'elle ne voit pas le danger surgir sous ses pieds et le frapper de plein fouet, elle conclut naïvement que ce danger n'existe pas. Troisième signe. Il concerne l'armée et la police. On nous signale une vaste opération de recrutement des jeunes Tutsis rwandais massivement infiltrés en République démocratique du Congo avec leurs parents depuis des années. Ces jeunes rwandais, qui connaissent déjà leur nouveau pays qu'est la République démocratique du Congo, ainsi que les langues locales, sont recrutés et envoyés dans des centres de formation militaire au Rwanda. Ils en reviendront dans quelques mois pour remplacer les militaires de troupes congolaises qui seront, eux, mis à la retraite anticipée, comme ce fut le cas il y a 2-3 ans avec les officiers généraux et supérieurs de l'armée. Ce plan vise à installer en République démocratique du Congo dans les 2 années à venir une armée et une police composées majoritairement d'éléments tutsi rwandais avec mission de mieux asseoir l'occupation de la République démocratique du Congo sur tout le territoire. Chers compatriotes congolais, voilà pourquoi j'ai dit que l'année 2017 sera pour la République démocratique du Congo, le peuple congolais et toute sa jeunesse, l'année des grands défis. Car si nous continuons à nous comporter comme nous l'avons fait durant les 20 années d'occupation, en acceptant le compromis, la corruption, si nous continuons à privilégier nos bas sentiments ethniques, tribaux,
et claniques pour refuser exprès le débat de la vérité. Et si nous continuons à nous empêtrer dans la médiocrité qui nous caractérise aujourd'hui devant l'Afrique et le monde, si nous pataugeons dans l'infantilisme intellectuel, en espérant que les autres pays du monde viendront nous sortir de ce bourbier dans lequel certains de ces mêmes pays nous ont justement plongé dedans, si nous continuons à nous diviser entre nous en nous prenant mutuellement comme des cibles, au lieu d'unir nos efforts et de concentrer nos énergies vers les vrais agresseurs et les vrais vautours qui menacent l'existence de notre pays et de nos enfants, alors nous pouvons être sûrs que nous ne parviendrons pas à relever les grands défis de cette année 2017 et nous aurons ainsi sacrifié à jamais l'existence même de notre nation du livre de l'histoire. Aksant sana mheshimiwa Honoré Ngwanda Zamboko Atumba na message yako kwa wakongomani. Pointi ya pili, kama nilivyowaambia ndugu zangu, ni hii ya mikataba katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kabila amejipatia muhula wa tatu. Wa ndugu wapenzi, ni kusema ya kwamba hapa wakongomani hawaelewi kinachoendelea kabisa. Inakuwa ni kutokuelewana, hawajui waende wapi, warudie wapi, maana wamewasaliti raia wa Kongo au wafanya siasa. Tariki ya Disemba 19 mwaka wa 2016, hawa wakongomani wamesalitiwa na vyama vya kisiasa ikiwemo UDPS Rassemblement, ambayo ilikuwa imewaidia watu kwamba muhula wa Kanambe unaisha Disemba 19 na 20 mwaka wa 2016, lakini vyama vya kisiasa ama upinzani vimezaraulisha wakongomani. Itakumbukwa ya kwamba vile vile Apareco katika masuala haya na Edi Patriote waliwahi kuonya wakongomani na kuambia ya kwamba hii mikutano ama mazungumzo haina mafaa yoyote kwa wakongomani, na ikaonyesha vile vile fasi ambazo mzee Tshisekedi na Rassemblement walifanya mazungumzo kwa siri huko Ibiza, huko Venice na huko Ufaransa, lakini wakongomani hawakukubali Apareco maneno yake na ukweli umeonekana. Vile vile wandugu wapenzi, hapa kuna sintofahamu kabisa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu hii mikataba ya serikali ya Hippolyte Kanambe na vyama vya kisiasa ama Rassemblement. Itakumbukwa ya kwamba hawa watu hawa wamefanya vitu vya kushangaza sana wandugu wapenzi, huku hamna kutokuelewana kati yao. Watu wa serikali wamesema kwamba hawakubali mazungumzo ama ile mawasiliano ambayo imekuwa huko ikishirikiwa na Senko, ambayo imesaini mikataba. Serikali imekataa kabisa na kusema hawajui walisaini bila kuwa shua kabisa kwamba ile itakuwa mikataba yenye kueleweka. Na vile vile hawa watu wa opposition wao wameonyesha ya kwamba waziri wa kwanza ama waziri mkuu premier ministre itakuwa ya Felix Tshisekedi, lakini hawa watu wa MLC ama chama ingine ya MLC ya Jean-Pierre Bemba ikiwa inaongozwa na mama Eva Bazaiba, wao wamegombania na kusema watakuwa tayari na hiyo mazungumzo kama tu watawapatia ufuatiliaji, wao wakwe katikati, wao wanafuatilia serikali inafanya nini, upinzani inafanya nini. Na wakati hiyo hiyo fasi ya ufuatiliaji ama comité de suivi ilikuwa imepewa mzee Etienne Tshisekedi wa Mulumba, na kwa hiyo mama Eva Bazaiba amesema atabakilia pale. Na hiyo majorite ama chama tawala na hiyo imesema haitakubaliana kabisa na mikataba hiyo, ndo sintofahamu iliyo okati yao. Kanambe anaendelea sasa kupata
muhula wake wa tatu bila tatizo, kwa maana imeonekana hawasikilizane kabisa katika mazungumzo hayo. Na kwa hiyo hii mwaka wa 2016 ilikuwa ni mwaka wa Kongomani wamesalitiwa tena na hawa wafanya siasa, huku Kanambe akiendelea kugangania madarakani. Pointi ya tatu sasa, kesi ya mwanasiasa Jongo, ama huyu Frank Jongo, yeye inasikitisha sana kutoa siri zote za wakina Moise Katumbi nje na wafanya siasa wengine hawa wa Rassemblement hivyo hivyo na Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Frank Jongo, yeye inaonekana ya kwamba hali hii itoe fundisho kwa wanasiasa wengine ambao hawajaelewa kabisa ni kitu gani ambacho wanyang'anyi ama waokipa wako wanapenda kufanya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa itaonekana ya kwamba kesi ya Frank Jongo ukilinganisha na ile ya Moise Katumbi, mtagundua ya kwamba huyu Frank Jongo huyu ni mtu mwenye alipambana kabisa mwanzoni ya hii mikutano yao na kutokuitika kabisa mikataba yoyote na kushimama imara kupambana na glissement politique Kanambe. Na ripoti ambazo ziko katika Edge Patriotes zinaonyesha kwamba hawa wafanya siasa hawa walimwendea njama Frank Jongo, wakiwemo wakina Katumbi, ili Frank Jongo awekwe vizuizini. Itakumbukwa kwamba huyu Frank Jongo hajafanya kosa kubwa zaidi kuzidi ya Moise Katumbi Chapwe. Huyu Moise Katumbi Chapwe amepatikana na kesi ya hawa maaskari ama bagarde du corps kutoka Marekani, ambao huyu Azarias Ruberwa alimsaidia kuwa kama avoka wake. Na huyu Moise Katumbi amesema kwamba amepata sumu na ameenda nchi za nje kupata matibabu, lakini kitu cha kushangaza wa ndugu wapenzi, amepewa nafasi na kwenda nchi za nje. Frank Jongo yeye hajakubaliwa kabisa, na wakati ni yeye ndo alikuwa anapambana dhidi ya glissement. Itakumbukwa vile vile ya kwamba wakati Frank Jongo anapata adhabu, Moise Katumbi yeye anaendelea kuvuma na kujulikana kwenye media. Vile vile hawa watu hawa wanaendeleza kesi zao za kumsapoti Katumbi, huyu ambaye tunamjua ni Mzambia, na vile vile ana mwanamke ambaye ni mtusi kabisa, mwenye kufanya kazi kubwa kwa niaba ya Kagame huko mjini Katanga, vile vile na Kongo nzima. Maana nani zote, mali zote za Katanga ziko katika mikono ya Katumbi Chapwe, na Katumbi na yeye iko na mke wa Mrundi mtusi ambaye ndiye Karine, na hayo mke wa Katumbi Chapwe yeye ni antene kabisa ya Paul Kagame mjini Kongo, hususani huko mjini Katanga. Na vile vile wa ndugu wapenzi, Frank Jongo kama hivi tunavyoongea hapa amepewa adhabu ya miaka 5 gerezani ama jela. Na kwa hiyo wa ndugu wapenzi, Apareko ameambia watu vitu vingi sana kuhusu kesi hizi, lakini watu hawakuwa wanaelewa. Vile vile Rassemblement na vingine vyama vya kisiasa vya Kongo vimechangia vile vile kumuacha kabisa Frank Jongo apate matatizo na kuhukumiwa bila ya kupata mtu wa kumutetea. Na vile vile huyu Moise Katumbi ni hatari kubwa sana. Apareko iliwahi kuonyesha hiyo kesi ya Moise Katumbi na kudenonse kwamba ni plan mokolo wa pombo, lakini wakongomani hawakutaka kuelewa. Video nyingi ziko kabisa za kuonyesha hali ya huyu mwanasiasa Frank Jongo wakati alipelekwa huko klinike Ngaliema na kutolewa huko na kupelekwa kwenye gereza ya Makala. Vile vile huyu Moise Katumbi Chapwe ukiangalia vizuri, aliongea katika media za Ufaransa huko na kusema kwamba yeye yuko tayari kutoa majibu ya vipimo vya sumu ambao alizopewa. Lakini mpaka hivi sasa, wandugu wapenzi wa Pareco TV, mtagundua kwamba tunasubiri jibu hizo
za sumu za Moise Katumbi mpaka leo wa ndugu wapenzi hazijaonekana. Uongo unazidi kutawala katika madaraka ya wanyang'anyi ama wa imposter. Wa ndugu wapenzi, wasiwasi unaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Itakumbukwa ya kwamba kule mashariki mwa Kongo kuna wapatriote wengi sana ambao wameandikia Apareko na kumwambia kitu kinachoendelea huko sio cha kawaida. Huku watu wanazidi kuingia wakimbizi wengi sana kutoka nchi za Tanzania na Rwanda. Hawa watu wakikuwa na malengo ya kujifanya wakimbizi eti wanarudi mjini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, walikuwa uhamishoni ama ukimbizini. Na katikati ya watu hawa kuna wenye kuja na karte za elekter ama kadi za kupiga kura za kikongomani katika lengo ya kupenyeza mikoa ya uko mashariki mwa Kongo. Mtajua ya kwamba kuna video kabisa ambazo zinaonekana wazi hapa kwenye media zetu ama social media, Facebook, YouTube, zinaonyesha kabisa vijana wa Kinyarwanda ambao wamesema wao watapambana kabisa na kupigana na wenyeji wa kongomani ambao wanasema hawana mtu wa kuwatetea, na Umoja wa Mataifa imekuja kutetea hawa wa vijana wa Kinyarwanda ama wa Kihutu ambao wamekuja kama vile wakimbizi na lengo ya kujikamatia kadi za kupiga kura ama carte d'électeur kwa lugha ya Kifaransa. Na ma ONG zingine ama shirika za kimataifa ikiwemo hii ya Refugees International, hii imeongea kabisa kuhusu maswala hii ya wakimbizi ambao imetoa taarifa hii mwaka wa 2010. Shirika hizi zinaendelea kutoa habari nyeti sana kuhusu hawa watu. Na vile vile kuna video nyingi ambazo Apareko imetia kabisa katika Edi Patriot ambayo imeonyesha jinsi hawa watu wako wanatumika na kupelekwa mashariki na magharibi mwa Kongo. Hii ambayo Edi Patriot ilionyesha ni moja ya zile documents zinahusu este ueste, na kuna kifo yenye iko nafanyika chini kwa chini ama la mort a petit feu. Wandugu wapenzi, mtaelewa kwamba kuna video kabisa ambazo zina ushahidi tosha kuhusu kinachoendelea. Vile vile video zingine ambazo ziko hapa katika Edi Patriot na Apareko aliwahi kuzionyesha kwamba kuna wengine wakimbizi wengi sana ambao wanapatikana Kivu ya kaskazini huko na wanajiandaa kabisa kwenda katika mkoa wa Katanga wajipenyeze huko kama ilivyo kawaida yao. Na kwa hiyo wandugu wapenzi, mtaelewa ya kwamba Apareko amewahi kutoa video nyingi ya hawa wakimbizi walitoka nchi ya Tanzania na nchi ya Rwanda, na vile vile wanazidi kumiminika. Wandugu wapenzi, katika video hii ya huu ndugu yetu Amide Wechi ama Amba Wechi ameonyesha hapa siku zilizopita, zimeonyesha wazi kwamba huyu mkimbizi aliyetoka Rwanda miaka iliyopita na wandugu zake wa Kinaruberwa ameonekana kabisa ameshimikwa kuwa chef kutimie ama mwami wa asili ya mjini ya Minembwe ambayo imepachikwa kuwa tarafa. Na wakati Minembwe ni kitu ambayo haijawahi kuwa tarafa kabisa, ni uongo mtupu. Na hizi video zinapatikana katika media zetu, mkienda mtamtafuta hizi video kwa hii ndugu yetu Cyprien Wechi ama Amba Wechi. Wengi wanamfahamu sana huyu ndugu, amefanya kazi bora. Kwa hiyo wandugu wapenzi, huyu mkubwa wake na Zarias Uberwa amekuja kabisa kufanya kazi ya balkanization kama vile wapatriote walizidi kuizungumzia. Na vile vile tunaenda kuzungumzia sasa swala ya maandalizi ya uasi wa uongo ama false rebellion ambayo iko najiandaa mashariki mwa Kongo kwa jina la M17. Hii M17 wandugu wapenzi, mtakumbuka ya kwamba
ni tarehe ambayo mzee Laurent Désiré Kabila alikuja na hao watu wa AFDL kufanya vitu vya kuivamia Kongo. Na kwa hiyo wandugu wapenzi, hii inaandaliwa huko mashariki mwa Kongo. Katika hii maandalizi ya uasi imeonekana hapa ya kwamba hawa wandugu wamekuja na mpango wa kuleta vurugu tena kwa Kongo kama kawaida yao. Wanafanyaka magrupe za marebellion mingi sana huko kwetu Kivu, mtakumbuka M23, mtakumbuka RCD Goma, mtakumbuka vile vile CNDP. Hawa watu walikuja na mbinu ya kutusambaza kabisa. Na Edi Patriote vile vile aliwahi kuzungumzia swala hilo na kuonyesha ya kwamba ilikuwa tariki 30 Disemba, reunion kubwa ilifanyika usiku wa manane ama 0:30 katika nyumba ya Janete Kanambe. Huyu mama aliweka majenerali wengi sana wa kijeshi na wakongomani walikuwemo katika mkutano huo. Moja wapo ya wale majenero ama makanali wa kijeshi ni huyu Olenga na Amisi Tango Four, alikuwemo vile vile Kabulo, banamuitaka vile vile Amiral, na kulikuwa vile vile Yave Ilunga, Kampete, Kanyama vile vile alikuwemo, ule ambaye watu wanaita Esprit de Mort, wandugu wapenzi, na watu wawili kabisa Tutsi Rwande ambao wao wanamwakilisha Paul Kagame, kwa maana hakuwezi fanyika mkutano mjini Kongo bila waakilishi wa Paul Kagame wasipatikane huko ndani. Na wale watu wawili ni Bisengimana na huyu Mundos. Hawa majenerali wawili walikuwa umo na Bizima Karaa, na yeye alikuwemo vile vile na Ruberwa. Wandugu wapenzi, proje yao sasa ya uasi kule mashariki mwa Kongo, na mtu mwenye amepewa kabisa madaraka ya kufanya hii kazi ni Azarias Ruberwa. Itakumbukwa katika serikali ya Badibanga amepewa Azarias Ruberwa poste moya ya ajabu sana, ama wizara kubwa sana ya decentralization na reforme institutionnelle. Hiyo inasema kwamba anasimamia mpango wa katiba ya inchi na vile vile mambo ya ugawaji wa madaraka ama decentralization. Huyu General Mundos na yeye amepewa kazi ya kuandaa ile uasi ya uongo ambayo itafanyika mashariki mwa Kongo siku za usoni. Vile vile hawa watu wameandaa marafiki wa mzee Kabila ambao walibakia, na huyu mtoto wa mzee anatajwa hapa Etienne Taratibu, kwamba na yeye ametajwa katika watu wenye wataandaa ile uasi siku zijazo. Na vile vile wandugu wapenzi, Uganda hakubaki nyuma, na yeye ameisha tuma majeshi 2500 mashariki mwa Kongo, hususani Kivu ya kaskazini, ili waje kuwa pamoja na wale wenye kuandaa uasi wa M17 ama M17. Wandugu wapenzi, habari hizi ni za kutisha sana, na kwa hiyo hizi operation zao za kukutana fasi moja ili waandae vurugu huko mashariki mwa Kongo ni habari ya kusikitisha sana, wandugu wapenzi. Vile vile wakongomani waelewe ya kwamba hakuna mtu atakayewatetea katika matatizo haya yote, na kwa hiyo inchi yetu iko katika hasara. Wandugu, tunazungumzia sasa point ya sita ambayo inahusu majeshi ya kule Angola yametoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kurudi nyumbani. Swala tunajiuliza hapa, wandugu wapenzi, wametoka huko mjini Kahemba. Kahemba ni moja ya mingini inapatikana huko Bakongo ama kule Kongo ya chini. Hii imenyanganywa kabisa na hawa majeshi wa Angola, na majeshi haya yako hapo Kahemba zinafanya nini? Ndio swali watu wanajiuliza. Itakumbuka vile vile kwamba habari hizi zimetangazwa na RFI, zimeongelewa fasi nyingi sana, ziko kwenye YouTube vile vile, mnaweza mkazifata. Kuhusu hiyo hiyo habari ya majeshi ya kule Angola kutoka Kongo, wafanyasiasa wa kikongomani wanajipenyeza na hawataki kuzungumzia swala hilo. Wengi wao wanajificha
huku wakisema hamna kitu kinachoendelea, lakini itakumbukwa ya kwamba Kabila mwenyewe ameenda kutoa heshima zake huko Angola kwa Rais Eduardo dos Santos kutokana na mikataba iliyosainiwa 31 Disemba na Senko. Na kwa vile huyu Eduardo Santos tunajiuliza kwamba yeye ni baba wake anamsaidia ama wanakorogana, watu wanajiuliza maswala mengi sana hapo. Itakumbukwa vile vile huyu Lambert Mende na yeye hakukaa kimya, mnajua ni mzee anasema uongo kama mwenye kurogwa. Lambert Mende huyu kwa jina la msemaji wa taifa ama porte-parole wa gouvernement, na alikuwa vile vile waziri wa utangazaji ama ministre wa communication et presse. Na itaelewekwa kwamba huyu Mende amekuja hapa na kudanganya watu kwamba haya majeshi ya Angola yalikuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa niaba ya kutoa mafunzo kwa jeshi la polisi na jeshi la ulinzi wa Rais Hippolyte Kanambe, vile vile jeshi la taifa, na sio kwa niaba nyingine. Huyu Lambert Mende anaendelea na kusema kwamba jeshi hilo linabudi kurudi nyumbani bila tatizo, na sio tatizo ya kusema kwamba wametoka ama wameingia, na hesabu zao hazijulikane kabisa, serikali inaendelea na kuficha ficha habari hizo. Na kwa mwisho kabisa, wa ndugu wapenzi, tutaenda kuzungumzia swala ya kolabo mkubwa huyu Koffi Olomide. Koffi Olomide ni mmoja ya wanamuziki maarufu katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, anajulikana sana, lakini cha kushangaza wa ndugu wapenzi, ametarajia kwenda kutoa concert ama concert huko mjini Kigali, huku wakongomani walikuwa wakijiandaa kufanya sherehe za mwaka mpya au vile vile kupambana na pouvoir d'occupation ambao ulikuwa utaisha mwaka huu umekuja kupita. Lakini huyu ndugu Koffi Olomide ameenda nchini Kigali kufanya sherehe za mwaka mpya na hawa wanyang'anyi wa Kongo wa uwaji, kitu ambacho kinashangaza watu wengi sana. Itakumbukwa kwamba huyu Koffi Olomide analinganishwa na kama wanamuziki wengine wakina Miriam Makeba. Huyu Miriam Makeba yeye alijiunga na raia na kufanya kazi nzuri sana ya kugombania nchi yake, lakini hawa wa Koffi Olomide na wanamuziki wengine wa kikongomani kazi yao ni kukaa na kuleta michezo isiyo na mafaa yoyote katika future ama future ya wakongomani wote. Wandugu wapenzi, ni hayo machache kabisa tulikuwa nayo katika jioni ya leo. Na wandugu wapenzi, tutajua mtatufuata sana, na bila kumaliza kabisa, mfate hizi video ambazo zinaonyesha taarifa ya habari yote kwa jumla yenye tumefanya kwa Apareko TV. Na mzee Honore Ngwanda amemalizia na kusema kwamba vita vyetu havina upinzani na hatutaacha kamwe. Tunajua tuko tuna tariki moja, ni ushindi ama victoire. Wandugu wapenzi, karibu siku nyingine katika kipindi cha Apareko TV. Vile vile tuna wenzetu wanaongea katika lugha ya Kikongo, Kiluba, Lingala na Français. Mimi ni wenu Eric Star 23, najua mtatutegea masikio siku zijazo. Aksanti sana, nawapenda sana, ingeta.